wakwende kabisa bure. Kenya kwani ni ya watu wachache? Hapana. Na hapo ndio mimi nimekwama. Na watajua hawajui. Ama ni aje? Watajua? Watajua? Hiyo madharau yao hiyo. Na hiyo kiburi wako naye. Mimi nataka niwaambie uchaguzi huu tutamalizana na hawa watu wa kiburi na madharau. Kwa sababu tutaweka serikali ya mahasla ambayo inaelewa lugha ya mtu mdogo katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Alafu utasikia mwingine anajaribu kusema ati hiyo mambo Ruto anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, mimi ninayesimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Na mimi si mjinga. Na mimi si wazimu. Na mimi si mlevi. I know what I am saying. Ala, ama ni aje? Tunaelewana? Sasa, watu wachwele. Si mimi ndio nimesaidia Uhuru mpaka tumejenga reli? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu 8 million? Sasa ati kutafutia mama mboga pesa na kutafutia huyu kijana kazi, ati ni kazi ngumu kuliko ya kujenga reli? Watu wawache mchezo bwana. Hapana. Hapana. No. Hapana. Ama ni aje? Munakubaliana na mimi hii maneno tutarekebisha? Munakubaliana na mimi hii serikali tutaunda? Tuko pamoja? Mimi nataka nisikie hapa chele kama tumekubaliana. Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi. Mimi nauliza nyinyi. Huyu majimbo tulimchagua juzi, munataka afanye kazi na hasola ama na kitendawili? Munataka afanye kazi na hasola ama afanye na kitendawili? Aza wewe mheshimiwa, amri ya wananchi lazima ukubali. Si namna hiyo? So kabla sijasema mengine mengi, mimi nataka nimuite mjumbe wa hapa, mheshimiwa majimbo, panda hapa. Wewe panda hapo kwa gari ya mdosi. Panda hapo juu. Mheshimiwa naibu wa rais, Mheshimiwa naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto, wajumbe wenzangu ambao nimeona hapa, Mheshimiwa Didmas Barasa wa Kimilili ndio huyu hapa, nimeona mheshimiwa wa heshima sana ambaye ni mrefu katika East and Central Africa, Mheshimiwa Dan Wanyama ndio huyo hapo. Nimeona mheshimiwa Meja John Koi Waluke. Ndume Asirisia ndio hii hapa. Nimeona wajumbe wengi sana. Nimeona mheshimiwa Mwambu Mabonga. Nimeona rafiki wangu wa heshima mheshimiwa Boni Halwale. Ndio huyo wako. Aki ya Mungu, wacha niwaambie. Mheshimiwa naibu wa rais, nimeona rafiki yangu hapa mwenye nilikaranga katika kura yenye iliyopita, mheshimiwa Kakai. Lakini mimi naheshimu Kakai sana. Kakai wewe panda hapa juu. Nana hapa juu. Bas.
Bas. Sawa sawa. Sorry sorry. Bantu basa mulembe. Mulembe swa. Mulembe mia. Enywe mulabona nano. Jioni hii. Mukiona majimbo Kalasinga. Amepatikana hapa jioni hii. Na mmeona Evans Kakai hapa. Kabuchai mambo imekwisha sasa. Kwisha sasa. Kwisha. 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 Na jambo la mwisho naibu wa rais. Sisi hapa Chwele ana Bungoma. Wewe na sisi naibu wa rais. Dr. William Samoei Ruto. I am addressing this one. Oh yes. Oh yes. Anajali wananchi. Anajali wananchi. Anajali wananchi. Mtu ya kujali mama mboga. Wah, sawa sawa. Sasa nilikuwa nasema hili jambo. He, kidogo. Bantu baze hoye. Vijana hoye. Wakina mama hoye. Dr. William Samoei Ruto kitu moja. Peke yake kitu moja. Ambayo mimi nakubaliana na wewe. Ambaye mimi majimbo nakubaliana na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ni kwamba sisi hatuwezi enda kwa mtu ya kitenda wili. Huyo mtu wa kitenda wili. Ndiye alikuja akafunja Moses Masika wetangu ya akamtoa katika uongozi. Huyo mtu wa kitenda wili. Ndiye alikataza Omalwa kijana kuwa rais wa nchi ya Kenya. Huyo mtu wa kitenda wili. Ndiye alipeleka wewe Hege akakufunga, ataka kukufunga. Sasa hapa tumekubaliana. Mwaleze kwa fukilisiane. Lakini, ndugu yangu William, wacha ni kuombe kitu moja. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Sikidogo vijana. Hata wakati ya by-election, najua kila kitu, I'm going to do that. Wakati wa by-election ambayo ulipita, hata ingawaji wewe ulikuwa katika UDA, wewe ulisaidia mimi bwana. Bwana sasa wacha tuwaje imani. Mimi nawezaje kuwacha wewe bwana? Ah, hapana, hiyo nitakuwa mtu mbaya bwana. Lakini mwisho mimi niko na heshima ya Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ambaye ni leader of Fort Kenya, ambaye bado tunaongea. Alafu hapa heshima niko na salamu za mwisho. Sarafiki yangu wa katikati. Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka. Amesema niwasalimie. Naona naja kama kano unakataa. Bado tuko njiani. Tunasonga tukikuja. Lakini milango wewe ulikuwa na mimi wakati ya Jubilee. Ah, basi alafu tukakuja tukapambana na UDA na Fort Kenya. Lakini Mungu alisema mimi nikuwe mjumbe. Wewe na mimi tuweke akili zetu pamoja tusaidie hao watu wa Kabuchai. That is the only way tukao nasaidia hao watu waende mbele. Mahu waka andine enako kweli. Lakini Kakai ndio niwachilie waruke. Kakai at least sema watu wako bwana. Mimi nakupenda bwana. Wanahasola hoye. Chwele hoye. Wamama mupo. Hebu salamu za Hasola. Huyu ni Hasola 001 Kabuchai. Simuna mjua. Abola bari Kakai alikosina. Aliko kai kai, alimo sindu. Nao niko hapa leo, niruhusu niseme kitu moja. Ile kitu nataka kusema, leo watu wa Bungoma wamehama kwa chama inaitwa Jubilee. Nataka kuambia ni kwa sababu gani. Tumeonyeshwa madharau mingi sana. Tulikuja hapa Kabuchai. Tulikuja hapa Kabuchai, tukafanya siasa. Na ninaposema hivyo 2017 Mheshimiwa Majimbo tulikuwa na yeye. Wamama wako hapa jamii ya Wakikuyu. Nakumbuka tukirudi siku kura ya pili niliwachukua nikawapeleka pale chini mkiwa mmeambiwa hamutapiga kura. Lakini tukakuja tukawachukua tukapiga kura. Kumaliza hiyo kura kidogo
wakakuja wakatupika mateke. Wamekuwa wanapiga kila mtu mwenye alifanyia Jubilee kazi, walipiga mimi baada ya miezi mbili ya salamu. Leo mimi nimesalimiana na mheshimiwa Majimbo na nimemkaribisha kwa chama ya Hasla, ndio Kabuchai tufanye nini? Twende mbele. Bwana awabariki sana.